sana kikam natumia protection maybe just iwe unasema una joke ako na mse. Natumia protection. Who means like the other life ya kukua na mse. Ndio si natumia protection. Everything's so good and I feel so good. Guys, welcome back to Kwendani ya Nimejua Show, and I am your host Luis Mwangi. Na tuko na msupa hapa na kafiti. Tumemtoa kwa base. Eh? Uliko unachana? Ama bado time? Bado time. Niko nataka kwanza kushikisha, niko na meditate. Oh, uliko na oh, mtu ana meditate kwanza ndio anaanza kushikisha. Mtu ana meditate ndio anaanza kushikisha. Wewe. Mimi naona nikaanza pia mimi kushikisha. Unafanya wewe ni mrembo, sana kama nitawa join. Si mbaya kushikisha tu sema ni mbaya but si mbaya. Mm-hmm. Kushikisha inasaidia una kama mimi nilikuwa mnono hivi una slim, kushikisha ni pota kushinda ti. Unaweza shikisha dakika kidogo rudi kwako kama kuna watu wao washughulikie. Kwa hivyo mimi sio nange kiwa kitu mbaya kushikisha. Pia unaweza anza to join base leo. Nitawa join. Hey, Rico leo naona tu nikiwa join. Unaitwa nani? Naitwa Modheu. Modheu? Yeah. Hei, wakaseni warembo. Sana. Na ajageuka muone. Akigeuka. Ajageuka bado tuone. Uwa unapati? Mupati once in a blue moon. Marangapi hivi kwa wiki? Maybe seme sato. Kwa sato hivi kila wiki. Sato kila. Yeah. Kwa wiki ni sato tu. Oh, kwa wiki so Saturday pekee. Only sato. So kuchana umesema utumite ni kuchana kushikisha tu. Kushikisha peke yake. Okay. Kuchoma maybe. Ah, mwas chomi. Walai. Mwas chomi by the way, mwas buti fegi but mushikisha. Peke. Hata chaiko saa mu drink tea kama hiyo saa tu. Mu drink tea sikuwezi kudanganya. Mhm. Na uko married? Asiko married. Kona mse? Nkuro mse. Meka for how long hivi? Many years, but akumbali. Akumbali? Mm. Hey, isha yuko Kenya? Yuko Kenya, but atu yuko pamoja saa. Dress pele kupigi? Kuzoe. Kupambala na liyako by the way, juskuzi nikubaya, tukimbili hivyo maisha. Oh, so unatulia tu? Mm. Uwezi feel kama unataka kuchit on him ama? Mi kusema kweli sijui kuchit. Uwezi? Sijui. Utashikwa? But you come. Hey. Lakini nikuli, anakujanga mara ngapi hivi kwa month ama ni after how long? Anaka mingi tuseme kwa mwezi mara moja hivyo. Kwa mwezi mara moja? Na uko tu sawa? Niko tu sawa. Shazoe mi saa ni hasola shineng malpa moja. Niko na hoteli pale ni itwa Swahili Dishes. So mwa busy sana hapo kwa hoteli. Mwezi mara moja. Mwezi mara moja. Mwezi mara moja. Nishazoea by the way. Unajua saa ukiwa pale kwa hoteli, sometimes unatoka late hivyo. Sana yako busy kupatana pia inakuwa ngumu. So mkipatana lazima? Lazima. So mara mwisho ilikuwa lini? Last month? Na hii month iko, sai tuko date? Tuko katikati. Oh, tuko katikati. So anakuja tena hii month ikiisha? Anaweza kama, anaweza kosa, inalingana na job yake. Na uogopi maybe yeye ako na msee huko? Siogopi kwa sababu najua ako na msee lakini utafanya nini? Yenye hakuna kinyo. Utafanya nini? Yenye hakuna shida, hakuna kenye unaweza fanya juu ya hiyo. Sasa na kikam natumia protection maybe just iwe unasema una joke ako na msee. Tunatumia protection. Who means like the other life ya kukua na msee? Tatu ndio sisi tunatumia protection. Mimi yule mzee nimelelewa kwa life hard, najua life ni hard, siwezi itaka kuriski juu ya watu hii. So sasa ile atake tuende usi, pambane na hali yake. Lazima mtumie protection. Pambane na hali yake kama kawaida. Sasa nikuulize, venye unasema ati akikam labda, ndio unasuggesting muende hosi ama ni... Nime usuggest, juu unajua machalisa zingine pia, wanakataa CD. Mtu wakwambia tumii CD kwa unafanyanga vitu zako, na ya mesa upia anafanyanga vitu zake. Mali yuko juu anafanya nini? Mali niko juu anafanya nini? So ni akikata mimi namwambia kama hataki kutumia tu CD. What's that one secret enye uko nayo enye uwezi taka chali yako ama huyo mse wako ajue?
sina secret. Nata kusema ni hard, but sina secret. Hakuna kitu ya ajue nyone, like kuja itakajue. Labda hiko, labda hakuna. Uwezi itaka, unajua maybe ita, ataiona tu. Ah, naeze yona juu atashangaa mufisha. Obvious atastuka. Mufisha. Ajue? Ajue. Hajua ushikisha? Hajui kama mushikisha. So, anezaona? Anezaona makose. Atajulia hapa makose kuona. Na ni nini umewahi fanya, like, kwa nini mapero wako uwa wajui? Ama wajawahi jua kwa, like, all their lives about you? Ta shida sina mapero. But kwa familia yetu, wajui nashikisha anga. So unashikisha chini ya maji. Kisha hata hapo kuna sister wangu mmoja chini ya maji unashikisha tu chini ya maji. Oh, and sawa basi uko na any social media platforms unataka watu wa kufollow? Sina any mimi ni WhatsApp tu. WhatsApp tu. Oh, sawa basi thank you so much. Asante sana. Unaweza sema place hiyo hoteli yako yuko watu wa come wa kusupport. Ni hapa Njiru Makama Road. Swahili Dishes Hotel, kuna njera, pilau, kuna vitu mob sana. Mimi unapika? Eh mimi upika basi nilikuwa msik, sijakuwa for 2 weeks hapo. Oh, but sawa basi. Oh, my fans wangu wataenda huko. So watakaa. Show. So guys, kwanza next week. Thank you so much guys, I've been your host Lois Mwangi. Go follow me on my Instagram page at Lois_Mwangi na pia YouTube channel at Ricky unacheka ni at Twaid Global Link. See you next time. Unacheka nini? Unacheka what is